leta ulimwengu kwa ujumla kupitia vilabu mbalimbali. Kwingineko, klabu ya Gor Mahia ndio mabingwa wa taji la Charity Shield baada ya kuilaza Kakamega Homeboys mabao 4-2 kupitia matuta ya penalty. Mechi hii ilikamilika bao 1-1 ikiwa ni sare hii kwenye muda wa kawaida, huku Bonface Amondi ama Omondi akifungia Kogalo bao la kwanza katika dakika ya 61, huku Eric Kambunya akisawazisha dakika 10 baadaye. Hii ni mara ya 7 kwa Kogalo kuliibua taji la Charity Shield, na sasa mashabiki wa soka nchini wanasubiri kurejea kwa ligi kuu ya soka. Hello, Sidi Wahonga. Lord Avuchi Muyonga. Kwanza cha msingi bwana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tumemaliza mechi vizuri bila majeraha na tuko salama. Muhimu sana. Ya pili, nadhani mchezo umeamuliwa na bahati. Maana penalty huwa ni bahati, unaona. So mimi naamini mchezo wa leo bahati imechukua stand. Na so far so good, kuna mambo mengi nimeona nzuri. Ile na pia kuna yale mnasema si mazuri ya kurekebisha. Na mnaona tofauti sasa mtazamaji, uwanja wa Bukungu ulikuwa